napenda kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuisimamia nchi na kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa, hasa ile ambayo inalenga katika kutatua changamoto za kijamii au huduma za kijamii. Tumeona miradi mingi ya afya, elimu, kilimo, mifugo na mingineyo imefanyika katika majimbo yetu katika nchi nzima, na ambayo imekwenda kwa ufanisi mkubwa na kutatua kero na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwepo nyuma ya miaka 4 iliyopita. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye jana alituongoza kuweza kutembelea katika barabara yetu inayotokea Kibiti kwenda mpaka Lindi mpaka Mingoyo. Kwa hakika ziara ya jana ilikuwa na mafanikio makubwa, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu aliweza kutoa miongozo na maelekezo ya namna ambavyo serikali inashughulikia changamoto ya barabara hiyo pale Somanga, Matandu na Njia 4. Tunamshukuru sana. Lakini pia ningependa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, Naibu Waziri Dugange, Naibu Waziri Mheshimiwa Zainabu Katimba kwa kazi kubwa ambayo wanafanya katika kuhakikisha kwamba anaisimamia wizara hii kwa ufanisi mkubwa. Mimi leo nilikuwa na mambo mawili ya kuzungumza, lakini la kwanza ni swala la barabara za vijijini. Jimbo letu la Kilwa Kaskazini, jimbo la Kilwa Kusini, jimbo la Rufiji ni miongoni mwa majimbo ambayo yameathirika kwa kiasi kikubwa na mvua za El Nino na kimbunga Idaya mwaka jana, na hivyo kupelekea miundombinu ya barabara kuwa katika hali mbaya sana. Na yale maji ambayo yanaonekana kila mara yanakata barabara zetu za pale Somanga, Njia 4, hii ndio niliyozungumza, Kibiti kwenda mpaka Lindi Mingoyo, inatokana na maji ambayo yanatoka kwenye pori la akiba la Selu pamoja na kwenye milima ya Matumbi ambayo yamekuwa yakitiririka mara kwa mara na kila siku yamekuwa kiathiri. Kwa huko yanakotoka yanapita kwenye vijiji zaidi ya 100 vilivyopo hapo katikati, na hivyo kufanya barabara za huko ndani zote kuwa hazipitiki kabisa. Hali ilikuwa mbaya zaidi hadi kufikia mwanzoni mwa mwaka huu, na nililazimika kuwasiliana na wewe Mheshimiwa Waziri kuomba msaada wa fedha za kutosha ili zile barabara muhimu angalau ziweze kufunguliwa, na miradi mingine ambayo ilikuwa imekwama ya ujenzi wa shule, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa maji wa visima vya maji na kadhalika viweze kushughulikiwa. Kuna taarifa. Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa muongeaji wa sasa. Ile barabara maji kila mwaka lazima yanapindukia kwa juu. Solution ya pale waweke daraja ambalo litainuka juu, kitu kama flyover. Wakituwekea hivyo ndio itakuwa solution kwa barabara ya kusini. Asante Mheshimiwa Spika. Haya, kwenye CV tutaongeza engineering. Mheshimiwa Ndulana. Asante, naipokea taarifa yake kwa mikono miwili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo barabara zote ndani ya jimbo la Kilwa Kaskazini, Rufiji na kule Kilwa Kusini zina hali mbaya sana. Kwa hiyo ningependa, na katika mawasiliano yetu nashukuru Mheshimiwa Waziri, tuliona matunda yalipatikana. Baadhi ya barabara zetu zilipata wakandarasi, lakini wakandarasi wale wameshindwa kuanza kazi. Wengi wamekuwa na manunguniko ya kuonyesha kwamba hawajalipwa pesa za kazi ambazo walifanya siku za nyuma. Kwa hiyo imewafanya washindwe kuendelea kufanya kazi hizi ambazo wamepewa sasa. Barabara ya kutoka Njinjo kwenda Kandawale mpaka Ngarambi, mkandarasi yuko tayari ameshapatikana, lakini hajaenda kazini kwa sababu anaidai serikali. Barabara kutoka Kandawale kwenda mpaka Nasaya, lakini ile ya kutoka Kipatimu kwenda Miangalaya mpaka Mtende na jimbo jirani maarufu la Rufiji haijaanza kushughulikiwa japokuwa mkandarasi ameshapatikana. Lakini kuna barabara ya kutoka kule pale Mingumbi kwenda mpaka Chapita imeshatengenezwa kwa kiasi fulani, lakini kiasi kingine mkandarasi yuko kazini lakini hajaendelea na kazi kwa sababu anaidai serikali. Kwa ningeomba serikali iharakishe malipo ili hao wakandarasi waweze kuendelea na kazi na kurudisha hali ya barabara katika hali ya kawaida, na hatimaye
wananchi waweze kupata nafuu kutokana na mihangaiko ambayo wanaipata. Kwa mfano pale kijiji cha Mwengei tumeletewa hela zaidi ya milioni 83 kwa ajili ya kujenga tundu za vyoo na madarasa, lakini barabara haipitiki, kwa gari zinashindwa kuingia. Ukienda Kibata, ukienda pale Mwengei pia kuna miradi ya maji imekwama kwa sababu gari za kuchimba visima zimeshindikana kufika huko kwa sababu barabara ni mbaya. Lakini pia ningependa kusema, baada ya kuwa umetuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba pesa zitakuja na baadhi ya wakandarasi wamekuwa employed, wameshapatikana, bado kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano barabara ile ya Kipatimu Miangalaya bado haijapata mkandarasi. Na hizi juzi tulishauriana na wataalamu wa TARURA waweze kuomba maombi maalum ili kurescue situation iliyopo, ili hiyo miradi mingine ambayo imekwama iweze kuendelea mbele. Wameomba milioni 200. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, katika zile fedha za emergency ambazo tulitenga mwaka jana zaidi ya bilioni 400, naomba utumegee hiyo milioni 200 tukakamilisha ile barabara katika kipindi hiki kifupi kijacho, ambayo hiyo barabara pia ina umuhimu mkubwa kwa watu wa wilaya ya Rufiji, kwa sababu ikitoka Kipatimu inapita mpaka Mwengei, inakwenda Miangalaya, inakwenda mpaka kule Nambunju, Mbwara, mpaka inatokea kule nani. Kwa hiyo niseme tu, naomba hayo. Lakini la mwisho kabisa, wilaya yetu ya Kilwa ni miongoni mwa wilaya kubwa sana katika eneo lake, lakini wilaya yetu ina jiografia mbaya sana. Wilaya yetu ya Kilwa ni kubwa kuliko mkoa mzima wa Dar es Salaam. Wilaya yetu ya Kilwa inafanana na mkoa mzima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nilikuwa naomba niwasilishe ombi maalumu la wananchi wa wilaya ya Kilwa, kwa sababu wanateseka sana katika shughuli za kiutawala. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri utufikirie kuigawa wilaya ya Kilwa kuwa katika halmashauri 2. Halmashauri moja iwe ndani ya mipaka ya Kilwa Kaskazini na halmashauri nyingine iwe ndani ya mipaka ya Kilwa Kusini. Nina imani mgawanyiko huu ukifanikiwa, basi tutapiga hatua kubwa za maendeleo kama ambavyo dhamira ya dhati ambayo anayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema, nasema nashukuru kwa kunipa nafasi Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana. Naunga mkono hoja kwa 100%. Asante.